Kuvizero Induni TV idasiba komeza ibazanyira makuru ashushe y'inkino cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hani wacu ndese no hanze y'igihugu abarorezi abarongozi abalegende bamwe twita abakinyi bakera ndese nabandi batandukanye nk'uko mubizero ahamaze iminsi hibonekeza abakinyi batari bake b'abarundi basanzwe bakina mu gihugu cya leta zunze ubumwe bwa Amerika uno munsi turaza rero kuba turi live n'umwe mu bakinyi yigeze kwinyo mu wa Vitalo muri kino gihe akaba asanzwe akina mwimwe mu migwi yo muri ico gihugu cyo muri leta zunze ubumwe za Amerika we nawe akaba yitwa Juste Ruhimbaza batazira kugifix rero ari ku murongo turaza kuyaga mu rurimi igiswahi urumva yuko ko umwana yavukiye mu bwiza ariko igiswahi nico kimworohera kuvuga gusumba ikirundi kugifix vipi hali ndugu yangu halo na kugifix uko live hapa kwenye Indundi TV ni TV ambayo inafuatiliwa kwa sasa na hasa warundi wengi waliopo nje ya nchi kwa watu ambao wanataka wamjue Juste Ruhimbaza siku zinazokuja tumeona unanunuliwa na klabu ya Umarekani. Leo hivi waambie Juste maisha hasa sasa maisha yake ya Juste Ruhimbaza yalikuwa vipi mpaka ajielekeze Umarekani. Anyway, like mimi nimezaliwa Bwiza kuit 25 leo nimezaliwa and then nikakoma nimeanza kucheza mpira kwa 2009 nilikuwa mu academy nje kwenye nilianza ya Pepinier FC ndio yeah nilianza mu academy ya Pepinier FC nje kwenye kama na soka and then nikacheza kadi nikatoka kadi nikaenda 3e division mu Etoile Filante après hapo nikaenda mu Ramba nikacheza kuvitwa nani kusaidia juu ipande mu division tukaipandisha nikatoka nikacheza mu mode 17 equipe nationale après hapo nikaenda mu espoir ndio espoir nikaenda nikaenda mu espoir nikacheza mu Mamuru nikaenda mu Vitalo kwanza demwa hivyo nikafika na pia huko. Naam, Vitalo walikuwa wamekusajili kipindi hicho au walikuwa wanafanya tu mazoezi? Imekuwa tayari wako wakwasha nisajili lakini sikubati. Nimecheza kama game moja tu and then nikafika na kuja huko sikukawia sana. Umekula pesa ya watu kujifix. Umekula pesa ya watu Justin. Haujairudisha? Ulikula pesa ya watu alafu hukucheza? Sikukula pesa ya watu janipa pesa. Alikuwa hajakupa pesa. Hapana. Naam, baada sasa kujielekeza Umarekani. Ulijielekeza Umarekani ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2018 ya, 2018. 2019. Na katika kujielekeza kwako nchini Umarekani ulikwenda na familia? Yeah. Ulikwenda na familia yote? Yeah, basi yote nimeenda tu na brother na mama. Umeenda na brother na mama. Baada ya hapo sasa ilikuwa vipi sasa wewe uende uwanjani ilikuwa vipi wewe mpaka upate timu ya huko nchini Umarekani? Wakati nimefika huko hii tu kucheza kwenda kutembea kwa watu nikaenda nikacheza ligi so nikapata watu wakanipenda wakaona talent yangu umoja kwa nilikuwa jure wa hiyo timu nyingine ndio akaniambia kama ataweza kunipeleka moyo timu nikamwambia ya hakuna tatizo so and then akaongea na kocha huyo kocha akasema napenda anione nikaenda nikafanya try out kocha kanipenda ndio ilikuwa timu yangu sasa ya kwanza nilichezea. Na timu hiyo ya kwa kwanza ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa ni Crunch Nick FC.
Ilikuwa ni daraja la ngapi? Ilikuwa ni because huku hakuna daraja ni kama ilikuwa nacheza mu UPSL. UPSL ni kama vile kivyangu daraja la tatu. Daraja la tatu. Na sasa baada ya kutoka timu hiyo tumeona siku zinazokuisha umenunuliwa na baadhi ya timu ya nchini huko Marekani. Ni timu ipi? Ni timu inacheza daraja la ngapi? Inaitwa ni Upstate Lion Star. Iko mu USA. Like USA ni kama daraja la pili. But ni zinakuwa like ni timu mbili. Ni timu moja lakini kuna timu mbili pale katikati kwa hizo timu mbili. Kuna ya A na B. Kuna A na B, ni unasema kwamba ni daraja la pili. Je, gisi unaliona soka la huko nchi la huko Marekani? Na gisi unaona unavocheza mechi zako, unavocheza mechi zako? Unaona kwamba kuna uwezekano wa kwenda daraja la kwanza? Ya uwezekano ita depend na mimi gisi najituma na gisi na perform. So ita depend na mimi na nguvu zangu sitaonekana uwanjani. La niko sure kama tafika. Kwa watu leo hivi watu wanataka wajue Ruhimba za anacheza nambari ngapi? Anacheza midfield. Nacheza mediate katikati, nacheza winga pembeni. Na hakuna ugumu ambao umeshaupata huko? Sasa ukiwa uwanjani. No, hakuna ugumu wowote kwa sababu timu yenyewe like inaniamini, nafurahia sana. Hakuna ugumu wowote kabisa yenyewe nishaona sana. Na je, katika timu yako hiyo mpya ambayo imekusajili siku zinazokwisha, Mrundi ni wewe pekee au kuna Warundi wengine? Tuko wawili, kuna wengine Mrundi mmoja. Yeye anacheza namba ngapi? Yeye defender, defense. Umetoka mwaka 2017, umewaacha wachezaji wenzako hapa, kuna wachezaji ambao ulikuwa unapenda. Ni wachezaji gani ambao ulikuwa unapenda nchini Burundi? Mchezaji nilikuwa napenda sana Burundi, nilikuwa napenda Kwizera Pierre. Yeah, ndio alikuwa best wangu, alikuwa anacheza kana akisema alikuwa akicheza alikuwa anafurahi sana. Na kitu ni kitu gani sasa unakumbuka hapa nchini Burundi? Nakumbuka sana kurudia, nakumbuka kurudi Burundi, nakumbuka wiki ilikuwa tunacheza nao wote. Nakumbuka kurudi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mmecheza nao wana vipaji mbalimbali, wana uwezo mkubwa wa kucheza. Je, hakuna connection ambayo unaweza kuwapa ukaweza kuwakutanisha na maagent mbalimbali au wa scout huko ili watizame hata video zao uone kwamba na wenyewe pia waweze kununuliwa? Kwa maana Burundi ni nchi ambayo ina vipaji vingi lakini inakosa watu wa kuchukua vile vipaji na kuvipeleka mbali. Yeah. Connection itaweza kupatikana, but cause mimi ni mpya kwa hiyo team, like sijakuwa na muda mrefu sana, but isi nitazoea, gisi wakinizoea, I think itakuwa poa, nitaweza nika connect na wengine. Na ligi yenu huko imeshaanza au sasa mko mnajiandalia ligi? Yeah, imeshaanza. Imeshacheza mechi ngapi? Mimi nimefika sacheza game kama tatu ya. Lakini umefika umecheza game tatu. Yeye sacheza mimi kwa sisi. Kwa hiyo wewe game yako ya kwanza itakuwa lini? Itakuwa kesho. Kesho. Upo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwa wamecheza mechi hiyo? Halo? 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 Unanisikia? Nasema hivi. Uko miongoni ambao wachezaji ambao wameweza kuchaguliwa kucheza mechi hiyo ambayo mtacheza kesho? Yeah, ndio nipo ndani. Na Justin Ruhimbaza hana wengine wa ndugu zake ambao wanaocheza soka?
ndugu zangu ya niko na goalkeeper wa Rukinzo. Goalkeeper Rukinzo pa kwala na Joseph. Yeah, Joseph. Joseph ni ndugu yako? Ndugu yako. Yeah. Mnachangia mko katika family moja au mnacha kuna damu ambayo mnachangia? Kuna damu ambayo mnachangia. Na tunatoka kwenye familia moja. Mnatoka kwenye familia moja. Na tuambie ni utofauti upi sasa uliopo kati ya soka la Umarekani na soka la Burundi? Bimana ukitizama kwenye talent, Burundi wako vizuri kuliko Umarekani. Sijui kama nakuntakuwa nimekosea. No, unasema ukweli, because huku Burundi tuko na talent. Tuko na talent, tuko na wachezaji wengi wazuri sana, sana, tuko na talent kabisa. Ndio. But huku kitu kenye kiko wako na talent but wanatumia nguvu sana kuliko talent. Yeah, wanatumia nguvu sana sana and physical. Yeah, na technique kila kitu na kenye tunakosa Burundi, like tena sema kama vile tu maendeleo kidogo kwa wengine wa Europe mbali. Na Juste Ruhimbaza ana miaka mingapi? Na timu ya taifa akihitajika kwenye timu ya taifa aje atoe msaada wake kwenye timu ya taifa. Utakuwa tayari? Ya, of course utakuwa tayari. Una miaka mingapi? Kuna timu za taifa ziko aina nyingi. Kuna wasiozidisha miaka 20, wasiozidisha miaka 23. Ya, mimi na miaka 23. Una miaka 23. Yeah. Na ni kitu gani hasa unakwenda kufanya ili uweze kuipeperusha bendera ya Burundi? Ni nguvu yangu tu, bidii na kufanya kazi. Na kuna baadhi ya wachezaji wa Burundi huko ambao hamchezi pamoja kwenye timu moja lakini umeshabahatika kukutana nao? Kukutana na Halo? Kumza tukatry kuonana lakini ikakuwa. Ulikutana na mchezaji gani? Mchezaji gani? No, sikukutana naye, tuliwahi tu kuchat, alikuwa iko huku, tulikuwa tunapanga kukutana lakini haikutana. Ni mchezaji gani huyo? Bienvenue. Kana Kima na bienvenue wa Kana Kima na bienvenue wa alikuwa na wa Aigle Noir. Ya wa Aigle Noir. Na hasa tu tukiongelea soka letu hasa la hapa nchini Burundi, ni matatizo yapi hasa yalikuwa nakukumba kipindi uko unachezea hapa nchini? Matatizo yangu, because sometimes mazoezi kivyo yamekuwa, kwa gisi naona utofauti wa hapo na huko. Burundi mazoezi yamekuwa madogo. Ndio. Yeah. Lakini huko mnafanya mazoezi sana. Yeah, sana sana kabisa. Na tukienda kwenye mshahara, kama sisi Burundi nchi nyingi, timu nyingi zinacheza huwa hazipewi mshahara yale marupurupu tuseme ya mwisho wa mwezi. Je, na huko ni hivyo? No. Huko wanakupatia huko kawaida, ina depend na contract umekoma, ina depend na maonyesho na gisi mlipatana na timu. Na ulisaini contract ya miaka mingapi? Na kama si siri, unapokea ngapi mwisho wa mwezi? Nimesaini miaka miwili na mshahara ni siri. Haudai kusema. Lakini mbona tunaona mshahara ya baadhi ya wachezaji ambao wakubwa wakubwa wanaiweka kwenye social media? Kwa nini unaficha mshahara wako? No, sio wote wenyewe wanatiaga mshahara. Mimi baada, lakini any siku nyingine nitaona tatizo kwenye mtandao kwa right now. Jina la timu hiyo yako mpya ni inaitwaje?
on the App State Line Star. Tumeona ni imeundwa mwaka 2020. Kwa nini imeundwa mwaka 2020? No, ni jinsi nimeuliza ni kwa sababu tuko tunacheza mpaka mwenye kauliza hiyo question tena. But wamegeuza njoo logo, hiyo logo ime change. Haikuwa gani nyingine cause wa manager wenyewe wamekuwa mwa hiyo team. Wamebadilisha. So wamebadilisha hiyo timu kafikwa anatia logo yao. Ina maana timu ya zamani imebadilishwa tu logo. Yeah. Naam, upo huko Marekani. Je, unafuatilia soka ya Burundi? Unafuatilia mechi za timu ya taifa ya Burundi na Murugamba? Yeah, of course, yeye anafuatilia. Naam, kinyume na Piero, ni wachezaji gani ambao wanakufurahisha katika timu ya taifa? Katika timu ya taifa napenda gisi Yusuf Nyange anacheza. Daishi. Naona unapenda sana wachezaji wa katikati. Yeah, napenda wachezaji sana katikati but cause Jonge na mimi nacheza. Ndio. Yeah, na napenda gana na Cedric Jabba. Na Cedric Camis. Yeah. Na ndoto yako ni ipi hasa kwenye maisha yako ya soka? Ndoto yangu ni kuwa professional high level. Yeah, niende ndoto yangu kwa ajili napenda nicheze Premier League. Napenda niende Euro ndio kwa soka yenye njoo ndoto yangu napenda yeye nicheze. Na ni mchezaji gani barani Ulaya ambaye unapenda sana kuliko wengine? Neymar Junior. Yeah. Naam, kuna vilabu mbalimbali hasa vilabu hapo umechezea Vitalo na vingine vilabu. Ni timu ipi ambayo ulikuwa unapenda sana kuliko zingine? Nchini kwetu Burundi au? Nchini kwetu Burundi, nje tutaelekea na penyewe. Timu nilikuwa napenda Burundi, nilikuwa napenda Vitalo, nilikuwa napenda depuis zamani nje nilikuwa napenda. Toka zamani ulikuwa unapenda Vitalo. Ni wachezaji gani ambao walikuwa wanacheza zamani katika timu ya Vita walikuwa wanapenda zaidi? Zamani kama mwaka gani? Miaka ya zamani, kipindi kile ambapo watu ambao walikupendesha walikufanya unaipenda Vita, ni wachezaji gani? Nilikuwa gani napenda? Nilikuwa gani napenda defensive alikuwa anaitwa Demunga. Yeah. Kaze Gilbert Demunga. Demunga. Alikuwa pressure kisha akicheza kwenye defender. Na nilikuwa napenda na Lodi Mavugo. Mavugo Lodi. Yeah. Hakuna wengine? Wengine. Hakuna Lodi Mavugo na Shasir. Shasir na Iman. Yeah. Nachezaji wa nifurahisha sana. Na Ruhimbaza Justin, ni neno gani kama la mwisho unaweza kuambia mashabiki hasa mashabiki wa soka la nchini hapa Burundi na baadhi ya Warundi ambao wanapenda soka kwa njia nje? Kitu kingine nikasema kama vile mashabiki waendelee tu wana show support kwenye matimu kwa sababu kitu kile nimeona huku tofauti na nani na nchini kwetu huku juu mchezaji ajisikie kama iko fiera apate ile nguvu ya kucheza ni support kwanza. Ukishakuwa na support kila kitu kinakuwa iko fresh. Juu unajisikia fiera unasikia mguu wako pako poa kwa ile support. So kama wa fans waendelee na support matimu na waendelee wanapendana kila kitu kitakuwa poa. Ni wachezaji gani ambao rafiki zako gani ambao unakumbuka unaweza kuwapa salamu kama unawasalimu? Wako natufuatilia kwa sasa. Niko na wengi sana. Mike anacheza Mbuja City. Pako Mike anacheza Mbuja City. Josefo Mukinzo wa Elvis wa Pichu. Ni wengi sana. Nakumbuka tena wasalimia sana. Makocha, baadhi ya makocha wako ambao walikupika wewe mpaka ukaiva leo hivi unakuwa unacheza soka ya Marekani. Yeah, kocha kabisa. Tena sema asante sana. Kocha JB, kocha Milo.
Kocha Jocelyn. Olivier Mtombola. Ah, wote ni makocha wako. Wote ni makocha wangu. Na even ana kocha msongati ya msaudi na nani Dodi? Nani Dodi? Obuyenzi hivi. Jumaine. Jumaine. Yeah. Hayupo tena msongati hayupo. Eh, yeah, Jumaine. Yeah, mimi makocha wengi amenikoche Burundi. Lakini mwenye kwenye like kwenye nimetoka fresh sana ilikuwa ni pepiniere ndio kwenye kabisa ndo mkocha mwenye alikuwa anaifunza anaifunza pepiniere ndo alikusuka kabisa mpaka ukawivu. Halo yeye ni kocha Jean na manager alikuwa anaitwa Jean-Claude Vanier alikuwa ni kamera ndio kama namjua Jean-Claude Vanya alikuwa ni Cameroonien ndio alikuwa fondateur wa hiyo nani wa hiyo academy. Namuona. Yeah. Naam, Ruhi Mbaza Justin, acha nikushukuru. Yeah, asante pia kwa wewe kwa muda wako. Thanks so much. Naam, na ego uyo ni Ruhi Mbaza Justin umukinyi w'umurundi asanzwe akina mu mwe mu migwi yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngira mumvise bitari bike kahise kiwe ingene yagiye mu gihugu cha Amerika ndese n'umugwi asanzwe akinamo muri kindi gihe kayo ndabashimire mwese mwashowe kudukira muri benshi ndese ngabonyeraho nakage ko kubifuriza umunsi mwiza mubandanye mukwikirana ibiganiro cyakuri Ndondi TV. Bye bye.